Hii ni TV 47 na kipindi hewani ni Kamusi Mtaani. Ujambo na karibu mtazamaji, tujifunze Kiswahili. Je, una ufahamu? Jina langu ni Nelson Mwereza. Pale tueleze tofauti ya neno batuli na batili. Maneno yanakanganya hayo kweli. Batuli ni kule kutenda mema. Batili ni kutenda maovu. Batuli mimi najua batuli ni jina ya mtu. Batili ni kubatili jambo fulani, labda tulikuwa tumeagana na mtu tufanye hivi alafu nikabatili nikafanya kivingine. Batuli na matili tofauti. Hapo says hapo ni ngumu sana. Batuli. Hizo maneno sijui. Tofauti ya vua na fua. Vua ni kama vile kuvua samaki. Fua ni kama vile kufua nguo. Vua ni kama kuvua samaki. Fua kufua nguo. Fua ni kufua nguo. Kuvua ni kuvua nguo. Sasa vua ni kama uko baharini unavua samaki. Na kufua mimi najua ni kufua nguo. Tueleze neno koma na koma. Koma, kama hivi nilikuwa naongea na mtu nimwambie unikome. Yaani aache kunifuatilia, nikome kabisa. Koma ni kukataza mtu asikufanyie hiyo kitendo chenye hautaki. Alafu koma ni vile kama tuseme matunda yamekomaa ama mtu mzima amekomaa. Koma unazaacha kufanya kitu fulani, koma ni kule kukua. Koma ni ile tabia ya mtu amezoea labda kuiba ama amezoea kufanya kitendo kibaya, unafiki hivi, namwambia mtu akome fanye hiyo tabia. Na kukomaa ni utu uzima. Vumbua ni kama kuvumbua kitu fulani, na fungua ni kama pia kufungua kitu fulani. Vumbua ni kuvumbua mradi fulani.